Imagine. Downloaded from skymusicpromotions.com. Fresh out media. Uti ila boyanga kwa machangi. Nge vibe kwa jole mpera. Tarifinya masoya ni vibe. You a fanta bo vibe ya machangi ni teni. Yangu waikata na kufiwa kwa shanshari. Yo wadi mpera pe mojo. Ni flavor shule foya. Kasi uva mdala katalala. Ushe mazeto na ngushani inoye. Ni kuisa wa mwene maraiti. Alaka mili temwe wa UPND. Eni fwewo sono mbanishi. Tari ya diatipari ya kafiksa. Nombari kwevere te ya kafiksa. Mwalela yefe teti mkwanishe. Kuma kampeni na mwimnyana zanati. Nishita pabe visu mefo tuwa chitefo tuwa pingiro kutitanga tuwa pita. Mubie fufiari kolaka. Laka bache mwalishe nkongore. Tori kongora polo tshedini. Na mwalungo mwaliro tshedini. Ngobunga wafika shani fos dali. Ngai wapore mwona poshani. Ulesta shinga maiki. Ama iki ni firikwacha. Ulesta shinga fonde kweva. Firikwacha fadho. Iye bari tuna umwa. Wana joke. What if I'm a key? Feeding what I do for the equivalent of Mulaponia, my key. You're going to Mulaponia. What a joke. What a. Era boy, manje tomato masangu shakopa. Usha uresta, nangule mpwisha vesta. Ile pwisha shtanga tenya watu wabepele tenshta. Chameto vinshure randabu. Mwazire pateni mukaipo nya dola. Tupeni kona imbi temu dola. Fikiri shakionze mpwa tuaraide. Temu nshi 2026. Ilo chikave shani. Ale pita body. Nishpantu. Awaltu body mutimu. Awa chusha. Nivesa chusha. Kama mababa. Bachula shani. Yonche dingi. Kuhishta sora. Kama mabucha. Kuya kufamu. Mkuchitenji. Kwambo kurima. Ule chulo le supporta ngani mwalumu sitonga yadima. Nikapito ya CTF wero nambiri. Akavunga kamo. Ingesha no kwesha. Elo luanya panati kosera konga kale pirato nganafi ya mpula po. Mulumendo reposa fenshita no vyo di mundo kuwa yafi ya mpula po. Fresh out media. Skymusicpromos.com.